see, Rada, si tumebonga jana utafika wapi hivi by time? Nakuona. Wewe unaniona wapi bana? Wacha wasiwasi. Una komelala? Wewe umevaa kofia red. Nini gani ya red bana? Mimi sijavaa kofia. Nime confuse na t-shirt. Unaona kwa dream zako nini una komelala? Unaona mimi? Hiyo sauti ni hangover bro. Nimetembea kidogo nimeenda kumoke pa huu hapa. Lakini hapa rua tu na wewe ndio calm. Niko tu hapa mbele kidogo. Ni kama aje nitulia gret tu ni hapa. Hello. Kwa wapi side gani? Kuna msaidizi kwa mekwama hapa hivi mambo nimsaidie kusukuma kidogo gari. We come to tutapatani hapa. Wewe unapa na nduvi? Bro nilikwambia kula karo. Tachana na mama acha kukula mama kula karo tu. Sasa mimi nakuona. Sufi kibasu kwa wapi unasema unaniona? Time bana. Malaika nini? Cheki buda nikikupigia tena bana utabaki tu huko. Oh, die tu. Cheki nisikushow tena. Nimekuwa hapa bana. Sisi ndo tumeamsha hii poll 6:30 hivi kwa medunda. Bro nimekuwa sensa ngapi? Nimelala hapa bana. Wewe unajua mimi kapa sangapi? Wewe angalia simu yako imekuja mara ngapi? Satano. Satano. Kwa nini unalala hapa? Kwa nini unalala hapa? Sisi ndo tumeprint hii kitu sahi tu asubuhi bana. Sisi tumelala hapa bana. Twende. Twende, nini ya sira mingi? Mkaza sura kama mtu anakunia, twende. Energy Radio.